Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Kule kwenye vituo, habari zenu. Somo letu la jana tulijadili Mwanzo 2 fungu la 18. Mungu ametuheshimisha sana wanawake. Mungu ametupa heshima ya kwamba sisi ni wasaidizi. Lakini kumbuka, Mungu ametupa heshima ya pekee kwamba amewaambia hata wanaume waishi na sisi kwa akili. Yaani kuna kitu huelewi. Uwezo ukaambiwa kaishi na Taira kwa akili, si ndio? Si wewe mwenyewe unajua? Uwezo ukaambiwa ili Taira kaishi nalo kwa akili. Ina maana utaambiwa ukaishi na mtu kwa akili, mtu ambaye wewe unaelewa, sasa jaza wewe. Sasa jana tumeangalia jukumu Mungu alilotupa wanawake. Usaidizi. Leo tunaangalia ulinzi. Mungu ametupa wanawake kwamba eti sisi ni walinzi. Ni kweli hatuna misuli, hatuwezi kupigana, lakini eti sisi tuna ulinzi madhubuti. Tunasoma Yeremia 31 na fungu la 22. Anasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Wow. Wanawake, nilitarajia mnashauti kwamba sisi ni walinzi. Sasa kwamba sisi ni walinzi. Ukisoma hilo neno atamlinda, hilo neno kulinda, kwa Kiingereza anasema to compass. Anasema to round him. Anasema to turn him. Yaani mwanamke anapaswa kumzunguka mumewe. Anamzunguka mume wake. Anamzunguka kwa kitu gani? Anamzunguka kwa wema wake. Anamzunguka kwa kumpa pumziko nyumbani. Anapumzika kwa uvumilivu wake. Kauli tamu, upendo. Mwanamke anamlinda mumewe kwa anavyoonekana vizuri, kwa chakula chake kitamu, kwa namna anavyotii. Na wakati huo huo kukaa hapa ndani sio rahisi. Humu ndani kukaa mwanaume sio rahisi. Na hivyo anataka kutoka, kwa sababu ameona mkewe sasa amezeeka zeeka kwa kumzalia watoto. Anataka kukimbilia dogodogo. Lakini anarudishwa ndani na maombi ya mama. Anakaa humu humu, anakaa kaa tena, alafu anaona hapana, kwa kweli hata hapana. Anapotaka kutoka, anakutana na kamama kenye kauli tamu. Kiasi kwamba anashindwa, anazunguka humo humo, anazunguka humo humo, na miaka inaenda. Miaka inaenda. Wanajikuta wanazaa watoto, wanapata wajukuu, wako humo humo ndani, kwa sababu wanaendelea kuvumiliana, wanaendelea kutendeana wema, na Mungu wa mbinguni anatukuzwa kwa ajili ya familia yao. Haina maana hawapati changamoto. Hakuna ndoa ya mtu ambayo haina changamoto. Changamoto ziko aina mbalimbali, magonjwa nini, wanavumiliana. Mwanamke anakuwa mjasiri, anampa raha mumewe, anakuwa mwanamke mwenye amani, anakuwa mwenye furaha, na mwanaume anakaa humo ndani kwa kutulia. Sasa basi, tunapoendelea na somo letu la leo, tayari ninatumia mambo katika haya mengi. Nataka nichukue mambo sita tu tuyajadili. Ni mengi kama mlivyoona, si mmeona eh? Tuchukue tu mambo sita. Mlinde mumeo ili awe wako tu. Mlinde ili awe wako tu. Usijidanganye kwamba wanaume wote wanatoka ni wako ndio wanatoka. Wako wanaume wanaridhika na wanakaa kwa amani na wake zao. Wapo watu wa Mungu na Mungu awabariki. Sasa ulinzi namba moja ambao mke apaswa kuutumia kwa mume wake. Maombi. Maombi tunasoma katika Mathayo 7 fungu la 7. Ombeni nanyi mtapewa. Tunasoma Wakolosai 4 fungu la 2. Dumuni sana katika kuomba. Mwanamke anayeomba hafanani na mwanamke asiyeomba. Mwanamke anayeomba anapata nguvu ya kustahimili hata changamoto zinazoingia nyumbani. Mwanamke anayeomba ina maana anamtegemea Bwana. Na Zaburi anasemaje? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Sikia nikwambie. Mambo yale yale yanayofanya ndoa yako inavunjika sio tamu. Mambo kama hayo yanafanyika kwenye nyumba nyingine kwa sababu kuna mama anayejielewa. Ni kama mlima hautikisiki. Umekaa
mvua inyeshe jua liwake, ile ndoa ipo. Kwa hiyo mwanamke, tumia maombi kulinda mume wako, muombe mume wako. Hii dunia ni ya pekee sana. Wanawake huko nje ni wazuri mno, ni wazuri alafu pia waraisi, na wanapenda waume za watu, hilo lazima ujue. Kwa hiyo muweke mikononi mwa Mungu mume wako. Mungu, tembea na mume wangu. Mungu, mlinde. Mungu, msaidie mume wangu anipende mimi tu. Linda mume wako. Jambo la pili, utii. Niliwaambia ya kwamba mwanaume anahesabu kwamba mke wake anampenda pale ambapo mke atakuwa mwenye heshima, utii na adabu. Tunasoma Waefeso 5:22. Enyi wake, watiini waume zenu. Fungu la 33 la Waefeso 5 anasema, wala mke asikose kumstahi mumewe. Kustahi maana yake ni nini? Kustahi ni kwamba unaweza ukamfanyia jambo, amekujibu, amekusemea vibaya, unaweza kumjibu, lakini una hold, unamstahi. Wanawake tunapaswa kustahi waume zetu. Kuna wanawake ambao anazungumza na mumewe vibaya hata mbele za watu. Shindwa kwa jina la Yesu. Mstahi mume wako, ndio. Akili zake kama vile dishi huwa linayumba, ndio. Lakini wewe mstahi kwa sababu ni mume wako. Heshima na adabu mbele yake daima inahitajika. Jambo la tatu, mdomo. Tumia mdomo kulinda mume wako. Kauli tamu, ulimi. Tunasoma katika wimbo ulio bora 4:11. Bibi harusi, midomo yako idondoze asali. Naam, maziwa na asali vi chini ya ulimi wako. Tumia ulimi. Mungu ametubariki wanawake, tunajua kuongea maneno matamu. Hayo maneno matamu tuyatumie kwa waume zetu. Mithali 24:13-14. Mwanangu, ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali lilo tamu ulionjapo. Anasema, basi utajua hekima kuwa ni tamu kwa nafsi yako, kwa kuwa umekwisha kuionja. Hebu tutumie maneno matamu. Mume wangu, Mungu akubariki. Wamama wengi hamjui nguvu iliyoko kwenye ulimi. Mbariki mume wako. Mbariki. Ni kweli hana pesa, lakini tumia ulimi, mbariki. Mwambie mume wangu, njoka hapa nikuombe. Muombe. Bariki watoto wako, bariki mume wako. Mshukuru kwa mambo mazuri anayofanya. Shukuru yale mambo. Unajua shukurani ni kama vile ni motisha. Shukurani inafanya mtu afanye jambo zuri zaidi. Jambo la nne, ulinzi wa nne ambao utamzunguka mumeo. Chakula chako. Wanaume wengi wanapenda kula, duniani wote wanapenda kula. Jikoni mwanamke usinge kimbia kimbia. Tunasoma Mhubiri 2:24. Anasema mwanadamu hapati jema chini kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake. Lakini Mhubiri 9:7-9 anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Utasoma tena kwamba mwanamke, chakula. Hebu tulia unapokaa jikoni. Kuna wanawake kupika hawajui. Akipika dagaa wanaogelea, wanapiga mbizi. Yaani dagaa wameshapigwa lakini wanaogelea mle ndani. Baba akichovya tonge linatoka kama lilivyoingia. Jikoni mama kaa utulie. Na wale wa mama ambao wanakinalea nyumbani, wale wa mama wenye kinalea na mabinti wakubwa. Baba yako karibu anarudi. Kapikege basi, baba yako anakuja. Baba anataka chakula kilichopikwa na mama. Ngoja nikwambieni tunavyoharibu mambo ya ndoa. Tunaharibu. Unakuta nyumba inalea. Na Lea ndiye anapika chakula. Kile chakula kinapopikwa na Lea, unakuta chakula kitamu mno. Baba amekaa mezani, anamwambia mke wangu, chakula kitamu, asante. Mama bila aibu. Lea huyo ndio kapika. Shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu wa mmeze. Unajua anamnongoneza nini mumeo? We mbona mshamba wewe? Chakula kinachoonekana kitamu hivi kisichoonekana je? Onja. Mara ya kwanza atasema shindwa kwa jina la Yesu. Atasema shindwa mara ngapi? Tunawatoa sadaka, unajua? Mungu amesema sisi wasaidizi. Lakini na sisi tukasema okay, mimi ni msaidizi ulio. Ngoja nikupe msaidizi mwingine. Kwa hiyo mume wangu ana wasaidizi hawa wawili. Sikia niwaambie wamama, ili tupone kwa jina la Yesu.
Natamani tupone tuwe na familia bora. Mekaa sebuleni, naomba maji ya kunywa. Lea, mletee baba maji huko. Kalea kanaleta maji, na unajua kanapoleta maji, kanapiga magoti mpaka chini. Alafu kwa aibu, anampa baba, anamuangalia baba kama amemaliza maji, anashusha macho. Wakati wewe ukimpa mumeo maji ya kunywa, shika vizuri yatamwagika. Mke mwema, tumia chakula chako kuifanya familia yako, mumeo na watoto wafurahi. Mithali 31:15 inatoa sifa ya mke mwema, ya kwamba mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Mama, kaa jikoni utulie. Lakini pia usiache mume wako anatoka na njaa. Mwanaume anayetoka nyumbani na njaa na ana mkewe, sio halali, sio sawa, ni kitu kibaya. Huna sababu ya kufanya hivyo. Hakuna sababu yoyote ya kumfanya hivyo nini mume wako. Mama, hebu uwe mbunifu. Unajua mwanamke anatakiwa kuwa mbunifu. Mbunifu mdomoni anavyozungumza, mbunifu anavyopika jikoni, mbunifu anavyopika tena. Uwe mbunifu mama. Jambo la ngapi sasa? Eh? Muonekano. Unaonekanaje? Ni kweli ndio umezaa watoto. Ni kweli ndio bibi. Kwani ubibi unaubeba kichwani? Kwani umama unaubeba kichwani? Ni sawa bibi, lakini wewe ni mke wa mtu. Onekana vizuri mbele yake. Wamama wengi wakitoka kama hivi wanapendeza. Ngoja umfume nyumbani. Tena siku ambayo mumewe haendi kazini, mama anaamka asubuhi asubuhi, anachukua mtisheti wake, bonge la mtisheti limeandikwa maandishi makubwa kilimo kwanza. Analiweka mwilini. Alafu niangalieni, niangalieni. Hapigi hata jeki. Sasa watoto wale wamenyonya tena wa kiume. Unafikiri watoto wanavyonyonya wa kiume, wananyonya wanawahi kucheza, wanasimama mbali. Yanafika wapi? Alafu kwa vile ujielewi kama wanaume hawapendi, we uelewi, kwa hiyo unamfuata mumeo. Hey, mama ulio wamesema anakuja, mwanaume anaangalia mara moja, "Ye, nini hiki jamani?" Be smart. Na kuna vazi la rahisi sana, halina gharama, ila wanaume wanalipenda sana. Wanaume wote wanapenda tabasamu. Na unajua mwanamke akitabasamu, mwanamke anakuwa mrembo sana. Kuna siri katika kutabasamu. Ngoja nikukumbushe wakati mnaposana. Unakumbuka wakati mnaposana, mlipokuwa mnaangaliana, nini kilikuwa kinatokea? Mlikuwa mnacheka kama wajinga bila sababu, eh? Ni kwa nini sasa hivi ukimuangalia mumeo kama unamuangalia baba mkwe wewe? Kwa nini? Yaani unamuangalia mumeo na mkazia macho mpaka mwanaume anaona aibu, ndio anashusha macho. Mwanamke, tumia kila kiungo chako kwa ajili ya mume wako. Onekana vizuri, nyumba yako iwe smarti. Mithali anasema mwanamke mwema mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Uwe smarti nyumbani kwako. Mgeni akija, kuna wababa kama anataka wageni waende, anampigia, "Halo mke wangu, nakuja na wageni," maana atakutana na chupi la mtoto sebuleni. Wamama, hebu tuwe smart. Hayo ndio mambo wanaume wanapenda. Wanapenda kila kitu kiwe organized, kila kitu. Masufuria jikoni, sio sebuleni. Hebu uwe msafi mama, kila kitu. Mama, unajua nimesema mambo sita tu. Jambo la mwisho ni kule ambako huwa mnakaa wawili tu. Usingefanya mchezo. Kuna wanawake wana tabia mbaya sana. Wakati neno la Mungu linatufundisha katika Mithali 5:15-18, linawaambia wanaume hilo fungu wanywe maji ya birika zao wenyewe. Anasema na maji yenye kububujika katika kisima chako. Ruhusu mume wako akufurahie. Wako wanawake wanasimanga kweli waume zao. Mume wako anakiwa, nataka anywe maji. Mama mpe, unampa vimaji kwenye kijiko, mpe kwenye kikombe kikubwa kiwi kate. Mpe ni maji, mwambie mume wangu maji haya baba, anywe akate kiwi. Hujui mwanaume ambaye ana kiu, hata maji machafu anatamani kunywa. Tusaidie hawa wababa ili tuende wote mbinguni.
Mama, una kazi kubwa. Wewe ni mlinzi. Ndio, wana mambo yao wanaume. Ndio, ule ubabe babe wao ule unatuumiza. Ndio, lakini wewe unataka kujenga. Kwa sababu kikaa kwa amani, unatengeneza uzao bora. Uzao wa maana uliotulia. Watoto wanaotoka kwenye familia zenye magomvi, hata shuleni hawafanyi vizuri. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Na watoto wote ambao nyumbani wana magomvi au baba na mama wameachana, hawafanyi vizuri, watu wa Mungu. Sasa tufanye nini? Tutoke jangwani. Mama, nenda mwenyewe jikague wewe mama mwenyewe. Sawa? Kule mnako kaga wawili mama, tengeneza mazingira mazuri. Una mtoto mdogo ndio. Sasa kweli ndio uwanja uwe na mikojo ya namna ya mtoto? Eh? Mashuka yametora ramani ya Afrika, ya Tanzania, ya kijijini kwenu. Mashuka machefu yanapalia. Na hapo unatarajia mumeo mfalme apande kulala. Hebu tengeneza mazingira mazuri. Kuna mwanamke hapa moyoni ananiambia, sasa masuka hanunuaji. Nimekuambia vitu vidogo vidogo hivyo ni vya wanawake. Mashuka mwanaume akanunue mashuka yanamhusu nini? Akanunue mashuka ya nini sasa? Akinunua mashuka utafanya nini? Tumepewa hawa viumbe. Tuwasaidie ili waongoze familia vizuri. Tumepewa hawa wanaume ili tuwasaidie, tuwashike mkono, twende wote mbinguni. Haijalishi yukoje, tatizo letu wanadamu wengi ni hili. Nitafanya mambo 10, mambo 9 nitafanya vizuri. Lile moja nitakalofanya vibaya, hilo ndio unanihukumu nalo. Hilo ndilo unabeba, yani hujaona mengine. Na huo nao ni ugonjwa wa akili. Kwa sababu mumeo anakufanyia mambo mazuri mengi, lakini wewe unaangalia moja tu. Alinichiti. Ana mtoto nje. Akiwa na mtoto nje, yule mtoto ni wako. Hivi nikuulize, yule mtoto unambeba mgongoni wewe? Dhambi akaifanya wewe, wewe ikuumize. Wakati dhambi ameifanya yeye. Na nataka niwape siri. Na waibia siri. Hebu sikilizeni siri. Wanaume hawapendi kufanya hivyo kabisa. Mfanye mume wako awe rafiki. Na unajua, uhusiano wa wanandoa ili udumu unatakiwa uwe na wa aina nne, mahusiano ya aina nne. Uhusiano wa kwanza ni wa unyumba, ni sawa, huyo ni mumeo, huyo ni mkeo. Uhusiano wa pili, mkeo au mumeo apaswa kuwa Mkristo mwenzako. Walio wengi mkewe sio Mkristo mwenzake, mumewe sio Mkristo mwenzake. Hiyo ni shida. Uhusiano wa tatu unapaswa kuwa uwe mtu na dada yake. Ni nani anayemtukanaga dada yake? Ni nani anayemtukana kaka yake? Ni nani anashauti kwa kaka yake au kwa dada yake? Tunawaheshimu kaka zetu. Waume zetu ni zaidi ya kaka. Uhusiano unaopenda sana ni best friend. Mume wako akiwa rafiki yako, mke wako akiwa rafiki, ndoa inadumishwa na urafiki. Rafiki yako hata akikufanyia kosa, unalilainisha hivi, haliumi hivi. Kosa linakuwa kosa kama aliyefanya humpendi. Watu wa Mungu, hebu angalia mahusiano yako. Wala hujakosea. Usijidanganye kwamba umekosea kuwa na yule mume. Hujakosea. Ndiye yeye huyo huyo. Utazunguka mabucha yote, nyama ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, utengeneze mji wako. Kesho tuna somo zuri kweli. Kumbuka kwenye matangazo yetu ulisikia habari ya kichwa. Kichwa kina nywele, kichwa kina meno, si ndio eh? Una hamu ya kusikia? Sikiliza vipindi vinavyofuata. Lakini mtazamaji, ikitokea kwamba vipindi vingine umemiss, ingia YouTube uvisikilize. Mungu atubariki. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia zawadi ya familia. Bariki waume zetu, bariki watoto wetu, tubariki nasi pia. Tunakuomba utufiche mbawani mwako familia ili adui asituone. Tupe furaha na amani nyumbani kwa jina la Yesu. Amina. Kwani imefadhiliwa na ATAPE kupitia kituo cha Mvuto Dodoma, yani ATAPE Center of Influence Dodoma.